Kiria gai gai muno ni ndu wa wendo wanyu ni murona ni munye leo ni muone SG wakwa atetea atetea faka mura gai nyue kwa mura na gaje tekeria ni ene jokado na ndenda gucokeria gai wako kuto ni moto ile MC wa Jubilee ni guo beku ayeni buhora iruhero wega na negure eto ni zeda mwale idie kyo ni kito yu eto koro gama na jaba ya uhuru ginyadaika ya moisho naru faina onadaro gama na maudu magedo kudeti na mwge kore mwe kire mwkuga kia mamre kudeti kwa mwe gire au no hokaka obeka na kuma haure diri kariere okire kino wama negire madara ita kudeti kwa kito kubali kushindo wa Deti guo tani na kwago ni ndo igire ya kwa ni mona takigenga giwani ndigo thima adamano ne to support thirikari ile reho emurutire we tondo mudo akoragwa gitwirwo na mitire ya etwiri kero ne ratwire ne ma kwa hivyo mimi nataka kusema wale ambao kama andamano wa Kenya wanataka tuwafanyie Deti guo Kwa dawe na karama andamano Tetu tusadie besha maguwa bagi ya maudu yuwe Toro tikuwega tikuwo Tikuwega nima Nikuwa maudu yuwe Idu tukumurutira wera na jubeo dame haha Aruta wera na ohamu Na idu tuenaka nini togile kia mageti yuko kuwa Ato mtuwa nyitirine mwana kia yode eri Turaho yuwe kia to nyitirine Kana tikuwo Tomo tukumwe Toro tuwa mwekire we Na imajini madomete ya ginyaga diku Mbuge nejaruwa isu Na mimi nataka kuwaomba watu kesho na mraigua. Rosho watoto wale tuonaka nini nare ya geigoti ni. Hoera. Ni you guys ya mwanaga tena mwoto hoera. Mimi maombi kesho kutwa tuko na kesi mbili. Apeleko lakini si ndo nataka
watu wetu wa mlima Kenya. Na anake itumone. Netuguwe wega. Neguwe tu hiki. Na mukaje todo. Ni sawa. Na dora mekwenda. Aire tumora. Teneige. Na moka ato uhana. Te uhiki yewe. Ehe niede. Niene ire tumora. Neguwe. Kogwa gaiwi tumora. Dime garu ya juu. Nete muno. Garu ya ni. Odo ine maige muno. Muno muno. Aniko wa Dennis itu. Najua uko hapa na watu wa yu. Huyu kijana hata kama ako na ofisi mbaya ya juu kiasi. This guy he really works hard. Hawa jiko. Ndore watu tageri ile hede ya twale waku we. Twakinyire hadi ukatukainerwa ne kawa jiko. Oyo wa muona kama ikagia matano. Yaani magana na ti. Ndati guo. Karoya we love you. We pray for you. Mwana wa mutungateri. Tura we ru tegainyari kurathimaga ngoroga managaru ya junior digiri magana meri na nebetu ne turi munata kwa itwa mathai oka ngejegera grita 50 shikije 250 neguo kama korea narok narok isoramu hoera narok east hedwe yake gayaga kuonekanira hiyo ha hiyo ha hiyo ha hiyo kelele ya mathai etago dollar man ya boruta 50 Oyo aroga magana rock gaiwi twa murathime andu gatundu turicoka ringi ndu wa madha gaiwi twa murathime muno na ne ndimwendete asante ni sana Mungu abariki thank you na ndu wa mzo haya no hau ni mheshimiwa Sabina mimi nataka kusema hivi yinyi watu ya hii watu ya kurukaruka hapa na sufuria mukaya mkijua mnafikiria Ruto ni kijana mdogo na mlimuona akiwa kupita hadi mnafikiria ni ka serikali ka I want you to know that all of with female government ngali mukiona hivi itawakalia ngumu na mukemelea watire likali oma atamulaji atire likali ya bwana kaita uruto tore muramona au aroge bwana jana matole ngene nyinyi ukuja na hizo sufuria zenu mtaona ina banana mtaona haya tutoke hapo sasa atoka idieto ni atoe 350 all right Kaini mwega, aedesi yodha, neguo, kireige na kuirado shio mana adamana, niyo jemele ya kiwa kimweka. Natiguo, mwanake siyarone ya hego hidari ya wokuruma, achoke etuare, neka ito ya president time o hanini, tuone olego etuare. Natiguo, kakorea naro kuisi, nejiyo ando ikine mwumete ya gara kuchonga, beu mwosho, mwa madhai yu mweku mwoshi mwaka gobe. Madhai, idona ako inago ukono, kwa kwa ukafira naro kuisi, nemo ziru, hedewe. Tekia gai kurane ikaigara God bless you ya gai ya kurathime haya sasa natoka mjumbe wa ingine anaitwa mvya karibu hapa Ado ito morega. Morega fio. Sawa ni ndena sio rida to. Ndena komuria. Na moko jokeria. Haya karibu sana waziri Moses Kuria. Karibu sana waziri. Karibu sana waziri, karibu sana. Karibu sana. DJ na leo hukumu stodo madhano mheshimiwa Kagobe mheshimiwa ngaenda tukaa
ini tukayana bia tuena governor tuena waziri marehe tuena sport na no mareheana tafadhali kwa heshima wakajim vijana vijana waziri wetu Moses Kuria karibu sana jabaya rorere tuhamu wa mono tumekuja hapa kwa sababu ya huu kijana ambaye anaitwa Garoya huyu Garoya asante sana mheshimiwa thank you mno atia kaimwe kaba mego kinya guku mamumenya ile ku thank you mno mheshimiwa gashau sorry mheshimiwa Domwe, kakapena kasau limwe, kakapena kasau domwe, kasau itu tiga kakapakan ini. Ni cukup nafasi fupi sana, kwanza kabisa, poleni sana. Mheshimiwa Kagombe meniambia mmekaa hapa tangia asubuhi, hata nimesikia mjakula lunch. Kwanza asubuhi amjakula lunch, hata amjakula lunch, amjakula lunch. Sisi tumekuja na nyinyi mjakula. Sisi tumekuja na nyinyi mjakula. Sisi tumekuja na nyinyi mjakula. Wapi nduru ya Kavamedo? Mimi nimekuja kushikilia ndugu yetu Garoya, ni rafiki yetu tunampenda sana. Jambo moja tu mimi ningetaka niseme. Kwa sababu tuko hapa Kiambu, hapa Katundu, hapa ni kwetu na hapa ni nyumbani. Na tunaweza tishiwa mahali popote lakini si hapa kwetu nyumbani. Hao watu wanasema wanafanya maandamano. Waambie kama wao ni wanaume kabisa kwa sababu nasikia wengine ndio hapa. Wakuja wafanye maandamano hapa kwetu Katundu. Wakuja wafanye maandamano hapa kwetu Mount Kenya. Na mimi kitu moja ningetaka niwapatie advice kidogo. Unajua mimi ni senator mdogo. Pale senator kuna senator mdogo kama mimi. Nataka niwapatie mawaidha kidogo sana. Wafanye maandamano, wafanye sufuria kwa kichwa, watoe shati. Wavae suruali, wafanya nini, serikali ni sisi tuliweka, na itakuwa hapa mpaka 2032, mpaka 20. Kwa hivyo mimi sitaki nisame kuzidi hapo, ndugu yetu Garoya, nimekuja na pesa, lakini nitatoa kidogo ndio nibakishie nyinyi, sina mna hiyo, ama nimpatia yote, nibakishie yenu, yes, basi, kwa hivyo ya Garoya nimekuja nao 1050, Na yenu niko nayo mnimtafuta hapa nikienda lazima nipange jeje gram yenu yenu kidogo sana. Wote kelele ya Kavamedo. Na tukebiana kwenda kwa kampuni si haa. Tuna